Ebana, mambo ni gani, mambo ni gani huko? Mimi hapa msanuaji wa Blob TV na leo nakuletea moja kati ya updates au moja kati ya story ambazo zina trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hii inahusisha bimdada Sija Brenda na Big Bro kwenye Tanzania yetu ya mziki ambaye anajulikana kwa jina la P-Boy Striker. Hii imetokea baada ya sherehe yao ya Sabasaba kutokea sintofahamu hadi zikasikika kwamba story ambazo zinasema kwa watu walipigana kule, watu waligusana kwenye miili. So sisi tukaona ni vema sana tupige story na bimdada Sija Brenda aweze kutuambia nini kili happen siku hiyo. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo aliyapeleka kama ujumbe kwa Masha, kwa yule mshikaji ambaye ni P-Boy Striker, na pia tumeweza kupiga naye story kwenye simu, maana bimdada baada ya kupata changamoto ya kumpata tukaamua tumpigie simu na akafunguka mengi sana. Kwa hiyo tu ni kuombe tu uweze kuungana nami mwanzo mwenga wa hii exclusive interview, uweze kuenjoy na uweze kujua ukweli ambao unaendelea kati yao. Nambembe obuchile nibo usuinda elimanda na ingu mpako binde nkongo binde macho. Sasa mimi chumi nayua kitu chenye kiko kinazunguruka hapa. Nayua kitu chenye kiko kinazunguruka hapa. Mtu anaweza kajitakasa usoni hivi, anajifanya ni mpole, nini. Oh, mtu kumbe ndani muko kitu anafichika, na ndo maana anaweza hata kafanya kitu kibaya. Watu wako rahisi kumtetea kwa sababu gani? Pale anapoonesha usoni, kumbe ndani ana mbegu chafu ameiweka. Ila kwa watu anajitakasa yeye mama, ndugu yangu. Ni mengi, ila hatutaki kusema. Wenye kusema tu waseme, wajitetee tu. Mimi Sija Brenda sitasema kipote kimoja, ila waliokuwa kwenye tukio walioona
Tulienda sawa, japo wanadamu, palipo chupa nyingi, lazima zigongane. Ila sabasaba ulienda sawa, japo walianza nyuma. Ulienda sawa. Vibe nilikuwa na kutosha kabisa. Tukuimba sana juu, tukitoa umbo mmoja. Tukitoa umbo mmoja, nikamaliza basi. Sasa mimi nimejaribu kupitapitia nani hizi kurasa za wasanii wenzako wa hapa nyumbani. Kuna caption nyingi sana ambazo wameziweka weka za kuonesha kama vile na kukashifu. Ile inatokana na nini? Jua ndo bondo wanajua. Bondo wanajua. Bondo wanajua. Mtu anaweza posti kitu kenya ujui manake wanajua. Wanda kububani liwafanyizia na wapozi. Oso najami mimi waga si nani, waga si sipendaji kusikia kitu kutoka kwa mtu anaye kwa upande mmoja. Maana wao wanasema kivyao huko, oo sijui dada yetu, sijui ametudharaulisha, sijui vitu vingine. Sasa mimi nikaona isiwe kesi, sikubatika kuwepo. Dada yetu mimi naongea naye, hata kwanza nijaribu kukuuliza ili uniambie tu nijue nini ambacho kilikuwepo pale na nini kiliendelea ndani zaidi. Mpaka wao watumie lugha hizo. Wanasemaga lilisemwalo lipo, na kama halipo basi linakuja. Hizo watu wenye uko asikia, manake ndo hizo, mimi sina kingine kinezongea cha ukweli. Kile kinye watu wako nahakikisha, wanahakikisha ni cha ukweli, manake zile ni cha ukweli. Mimi sijui kama nitaongea ukweli gani tena. Wakati pote kwa naona, wanasambaza kule kumtandao, wanahakikisha. Kwa utakia pinga kitu kinye watu mamia wako wanahakikisha kweli, utakia pinga. Awezi pinga na rani wanaweza kukusikie. Wewe pia unakutana na hizo posti? Mi naona wanaposti kwa kuyutile ya P-Boy na wengine wanaposti. Nani, naona tu channel moja ndo inaposti. Ile kama ndo Casco Boy, ndo kama B-Banky, kama ewa, yeleo ya. Na hapa wewe baada ya kuona kwamba P-Boy ameposti hicho kitu, ulimchukuliaje na kipindi ni rafiki yako kwa karibu? Wewe, mimi ndo nakuwaga na mchukuliaje rafiki wa karibu, lakini upande wake yeye achukulie hicho kitu na uzito. Yani unaweza ukaona mtu anaongea naye vizuri, anakuchekea, kumbe ndani kuna kitu kinachumba. Sababu moyo ni sanduku, huwezi kujua kitu ambacho mtu anaweka, yani kitu ambacho kiko kwenye roho ya mtu hawezi ukajua. Lakini ulimind baada ya kuliona ile swala? Niko mwanadamu, napaswa kuwajibika juu niko mwanadamu. Ila ni kuelewa tu na kudharau, kama vile bisi alisema, se nitachukulia poa. Ndio nitachukulia, siwezi chukua na uzito. Bisi akikumbapo mimi nitakamata na uzito gani? Kawaida tu. Kuna chochote ambacho ulimwambia baada ya kuona hiyo posti? Mimi sijamwambia kitu. Ya kitu ambacho nilimwambia pale aliposema kwamba yeye hajaniletea invitation, nakuwa na mpango wa kuniletea invitation wakati yeye ndio amenikuta nyumbani kuniletea invitation. Unaona kama ni mtu mwenye iko na vitu vyake wenyewe, sijui mimi. Sasa ndio hivyo vitu vyenye iko na vyake wenyewe, mimi sijui. Sasa ukiletea mtu invitation, kisha ufike kumedia useme kumletea mtu invitation, unaona kama ni vitu vya ajabu sana. Sawa, nimeshukuru sana kusikia hivyo. Sawa, hivi ikitokea mfano siku nyingine ameandaa shughuli yake au umeandaa, unaweza kumwalika au akikualika unaweza kaenda? Mimi naweza kualika mtu, sababu mimi sina shida na mtu, wala yule people mimi sikukosana naye. Mwenye nilikosana naye ni mtu mwingine. Mimi sijakosana na people. Mwenye tulikosana naye ni mtu mwingine. Mtu mwingine ndio alikosana naye? Kama yeye sasa ana vingine vyake ndio sijui, lakini nilikosana na mtu mwingine. Na alikuwa ni nani ambaye alikosana naye? Uko na oji au je, mbona mimi siko na kuelewa? Napenda nijue tu mama, nina sababu. Uko na oji, maana yona niona mimi sina. Hapana, sio hivyo kabisa. Uhakika dadangu. Kazi yako.
Sio hivyo, sikuoji. Ningekuwa na kuoji, ningekwambia mwanzo tu. Hii ndugu yangu, mimi nilikosana naye ni Shoby. Shoby hapa. Shoby hapa ndo nilikosana naye. Na mlikosana na wapi sasa ambacho lilisababisha mkosane na kipindi nyinyi ambao mnaishi kwa karibu muda mrefu dadangu? Kwa hapo mimi naweza nikakwambia kutoka tena mtu na utajua kipindi kiko mapango kwa roho yangu. Mimi niliingia kwa kule kushio mtu alipatia kama invitation kaingia kaikaa. Kasikia muda wakaniita nikaenda ima. Ya kwanza mimi nilikuwa naomba wimbo, sikuwa napenda niimbe ule wimbo wa maonde image. Nilikuwa napenda niimbe wimbo ambao nilikuwa nyimbo ambazo nilikuwa naimba imba Kongo. Nikapenda nimjue watu kwa kwenda na zoea zingine nyimbo isikuwe ile ile tu. Ndio. Kama nipatie wimbo nataka. Mie naambia DJ nipatie wimbo nataka, ya napenda kule people inakomande nini maonde image. Na ule wa mina pivo yule wa sawa, unasikia? Ndiyo. Jige mwenye wakamua kaona aki maondei maaki. Hele maondei maaki, nikamaliza. Kama mwenye mpeni njirubie kunyumba, nikuwa na hile nzitachiyabu, nikuwa na warikondre marangazabu, makukongola, makukuwa naonekana. Ndiyo. Nikamfata Jakasi, nikamuliza Jakasi, mbona usha shiba na franga, mbona mkongoni majitachio zenu, turudia na makota zetu. Nikampatia Jakasi. Nikamuliza, programu yenu bado inaendelea, eske pivo ile wimbo wangu wa mina ya naweka kuprogramu tutaimba. Yeye kasi akanijibia ndiyo inawezekana. Nitaimba ule wimbo. Nikaenda kule kwevako, mimi kamwambia mimi nilitaenda. Ila hata kwanza nimuulize pivo juu asikieenda na ni tuliimba naye, alafu tena alinialika kushow yake, wenda alikuwa na programu ya mimi kuimba naye ule wimbo. Acha nimuulize. Tukakuwa tunaongea kule, nikamwambia, akasema sawa, mimi najua wimbo tutaimba. Tuko mle mkuongea vile, Shoby akakuja akanishika kwa nguo huko nyuma. Sina naona yuko na jiona juu ya nini, unakuwa na jitaona, unakuwa na mabrandi, sijua kwa kaumbo kako kiulienda imba na Berna, yaani unajikuta na malizo, unajikuta kambi yote inakuwa yako, unakuwa na jikuta nini. Yeah, pivo mwenye akamwambia Shoby, acha hivyo, uko naongea nini? Acha nimwambie, basi atanipeleka wapi? Yeye anapanda mabrandi, aishakuwa yeye wote juu, sijui nini, anakuwa anajikuta kama yuko na nini. Kwanza anishindi franga, hanishindi kitu, na mzidi, niko na mke wa mzuri kumzidi. Ala. Pivo akakuwa anamkataza, nikamwambia, akasema sena, siye timu streka na joo siye njove tulikutoa, uwe kwanza ulikuwa na nini. Mini kamuambia hivi, kama mwe timu streka njoo ilimutoa, chida yuko wapi? Mtu anapiti yaka mwengine, sasa chida yuko wapi? Tatizo nini? Uko munini kwanza, mbona misi kuelewe? Ase, niko munini, maiki ya usikivya niko nakuambia. Niko nakuambia weye, unakuwa na jikuta nini mwaikambi, unakuwa nini mwaikambi. Na vile kuna nishota kidole wapi kusura. Mimi nikamshika ule mkono wake, unasikia? Ndiyo. Unajua, mkati anakuambia askari, anawanaga muaya. Jua wezi zarau askari, iko mubatu, meko na bunduki. Uko mubatu, anze niambia maneno ya pata vili. Lakini, kwa maneno mwaya ya betize kaka, sezi nikakuambia. Iko mtu kami niko na roho. Nilisikia roho inanitetemeka kwa maneno kauli, yani ilikuwa ni makauli zenye kosa vile iko na nitashi. Tena kuna nishota na kidole kupua huu. Nafikiri nitani kumbe mwenzangu anakazania. Nikasikia mkono unatetemeka, mimi ndo nilimpiga kofi ya kwanza, nikampiga
kofi kusu, ingina aneza kuka. Juni, kwa nite kia. Oo, ile kofi nini nipiga saka. Niko na kanidaka. Mishingo. Nikuwa na ba cheni, akaanza ninyonga na ile cheni. Tuta, wao sini watu kimoja. Mimi nisha shikuwa na asira, ye naye asha kuwa na asira. Kawa sasa zita, mimi naye. Nikana mwambia, wati ni kitu gani? Ni kitu zenyu kuna jo kuroo. Na mimi ya kawa na ni shika na mimi kama mshika, ikakuwa vurugu. Kwa hali wanjidake na pivoy wakaja kule, yule ni ile ni isho ya wakina pivoy. Kwani wataangusha ndugu yao kweli? Ndiyo. Wanaweza kunishika mimi, wako nanishika mimi. Mimi nataka ni jina, uwa wanapenda wanikokote nini mji. Mimi najua hawa watu wakinikokota mji. Kule kuna umati wa watu. Itafanya nitaonekana mimi ndo mwenye nadharaulika, hapana, siwezi kukokotewa vile. Mimi nikawa nakataa. Wale kama doma bodyguard wa vivo nini. Mimi nikuwa nakataa hivi tuvishie huku, visitoke kule nje. Kila ni mbodi gadi, huku ninyakua mimi, nilika kule nje, nikaenda wewe kwa mwile ndani, nyumba moja, nikuwa pale pembeni. Kwa baada ya kutoka nje ndo ifi kaisha huko huko hivi. Kaisha sinini katoka nje nikenda ikapo ingine nyumba nikabaki kule. Ndo ishi kapita vile. Baada ya hapo kwa hivyo mpaka sasa hivi mawasiliano mazuri wewe na timu striker hapo? Hayapo. Kila. Mimi niko mtu najielewa ndugu yangu. Tunaweka maisha ya usanii pembeni tuwe tunaweka na maisha ya binadamu. Mimi kesho yake asubuhi nikamwandikia kibo vipi. Bwana, yale aliyopita jana yapite. Kama mimi ndio mwenyewe niliwakosea, naombeni nisamehe. Sikutaka mimi nianze leta juu mimi najua mimi ndio mwenyewe nilikosea, lakini sikutaka nilete mahabari nilikwenda vikarudi. Hii ni maisha. Usanii kwanza pembeni, binadamu pembeni, tuko tunatembea na mwenyewe atasaidia mtu maisha ajulikane. Kamwambia, kamwambia, haya, ya kaisha.